mamlaka. Haya, Mheshimiwa Machele, njoo sasa utufungulie kipindi cha hapa, tuendelee. Haya, Mombasa oe, mambo, baba, najua umetembea wiki nzima, umeona ngome yako bado iko imara. Hawa watu hawezi kutusumbua sisi, hawa ni matapeli. Wakati wa kura walikuja katugawanya, wakagawanya Hasla na Dynasty, wengine wakagawanya kidini, na sasa wamekwenda, Mungu amewapa laana kwa ile urongo wao, serikali imewashinda. Mheshimiwa Raila Odinga, umesema hujazungumza. Sisi kama generali lako ndani ya ODM tunakwambia hatutokuacha uzungumze. Sisi tutahakikisha tumejiandikisha kwa wingi ili upate kushika bendera tukupeleke kwa debe 2027, kwa sababu wananchi kwa jumla wanateseka, hali zimekuwa ngumu baba. Pesli penyewe ile deduction nyingi kushinda net. Baba tunakutegemea wewe, na wewe ndio mkombozi wa Kenya. Umekomboa Kenya kwa muda mrefu, twakuomba usichoke. Endelea kutukomboa baba. Asante, Mungu awabariki. Mheshimiwa Benzimba. Asante. Haya, Mombasa.